قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كم حالهم سيبا وهم ميمي هم فريقيانا ندنيا ومزاد هاتو مزاد فندي وانغ محمد راجا يا فريقيانا ندنيا هروما شيسي وشالارينيو usiku wa jana ikawa fatiunu unipasa rami reze arhami za hangu zijimunda usingani nana emasilamu yontipia abo ikawa jibu oskolewe inu tarehi 28 mwazuzili na 24 njente kelezeo mhono watanga wahangu na fundi wangu Muhammad Raja kaudi ya msome hazinu mizimu ya tsongesa haba harilio wanadamu hezi mfuza mizimu nae humfariki anane dunia wa mama hatu mtaza Muhammad Raja humjini vuvuni haruma ibambao ya nakili haruma sheisi wa shalarenyo mizungu na jaidie kema hala yenda wongo idu harume mbebo zerehe na za mizungu na za hae raere maisila monti pia haumoni sani hukaya zenti uzija wa yabu bi idhini lah garjo mjuli zani hena mna na huwaba mizungu ema diho ya mda zahatu mama Muhammad Raja ya je ya fanyishihe haruma sheisi wa shakomo humjini vuvuni haruma ebambao ekamwa benzi ama hoso ni renda weho kamjuwao kaya humfarikiana na manga abo wote wa proseduri zindu aji shaze sifa za mzaza hatu no wema wa mzaza hatu kazijuhubuha zikenjema biidhinillah garomba mwenyezi Mungu rije rihale rimoniseni wa usiku ya maitijo huwa swili haruma sheisi wa shakomor hususalo mjini vuvuni haruma ibambao karujua mwabiazo yoni vanu hezi mfuza mwenyezi Mungu kama wapenzi ama yini pasa wafati wa hangu wonti wafati wa hatu sonti wafati wa he efamia hangu wa mjini singani hawa eshele zizia wadunge usiku emaitini joko huja mzaza Muhammad Raja mwanama fundi wangu amtendozo o fundi mzaza hatu ya farikiana na dunia usiku waja na rumasha isi wa shalarenyo ika wajibu ni hebanu mteneze umswiba mziro warjilia damine mwanama fundi wangu Muhammad Raja fundi ya nsoma hazi fundi ya nifunda fundi ritaga jene maisilamu nwananya Muhammad Raja ruwadiyo ngazija ruwadiyo larenyo ikawo baha nurzamba uha baha harenge vol usikuwa jana hawaswili letasila leo fundi wangu Muhammad Raja hautaha kuyobe mnizi mgu ya jiabadie emaiti daina wananyasi kwendele haruma omji wa vuvuni ne maiti inu ngeo omjini sendeni larenyo mungu jomrehemu ya mlazebema raere maisilamu wansipi watu kufwanza ni mdunga wema tangazo ya daula tropike femba anda tinusu wafati ngarjom mikano usiku emaiti jo waswili ne mazio ekamwa benze gamina madambili banu ikaunga mjozelea haruma mpango wa haenda ya Tropic FM haruma live yinu ikao leo tarehe 28 ya Oktoba mwazuri zili na 29 na 24 samahani si humwambia nukaya nyima hea banu na mpartaje ili haukalo wa mikao wanzao wadu sinyale ze video na ukansuaria
kwa na ushinda au ka usinyale bantu sitofanya video jeri partage shangare aminiu kango aminiu izo rabao ngwa aminiu ka manango arishidi yao ngwa aminiu ka si wanadamu abo lazimu liwatose liwabushirie kazi njema ya khairi na unono sha ngare aminiu watu kaya ikaze ndimi kazi jasiwa mizungu kajarenga eshumbesha haya sha ngasibano romasiwani ravanu haini babano rujo kaya ikaze mfia mizungu uzihezo ngarujo utekeleze wajibu inu oso ni maima tangazo hauka inde mbahazi rasoma inde mbahazi kao ngerlisao inde mbahazi kao gari aminiu inde mbahazi bokori aminiu kaya si migoni mu watangazaji wa ANC Gabriel kwa shaba shina mina madame beno sahiba alfam zimbaba wa he komor aktualite. Siti ya habari za komor. Habari za komor, siti kao miu histe. Si uste hilana he, zi hazipando wa mwana wazifanyili yao, leda hona Tropic FM, habari za komor. Gran notable Abdallah Ali Najim, gran notable Ali Mbae, Bordo, gran notable Abdillahi Maish. Nampartaje. Mama Ilma Paris Tina Amada Swalihi Paris Madame Docteur Dada Marseille Amada Mohamed Di Kero Paris Badrou Mandisu Jimla Wahele Daula Tropic FM Manama Sule Big Telecom Ya Parma Le Jiji Kula Unkazi Tosa Nasala Uji Hondo Risa Ferreol Mingo Ni Mwani Kawa Wa Uhudu Mwule Daula Tropic FM Grand Notable Toure Moroni Garambo Hukaya Assalamu Alaikum Wa Rahmatullahi Ta'ala Wa Barakatuh Manama mera mbamba ni nga mutoso kango jino yoko mwa harume juzuru kama muntahida. Nga mutoso na uhugu shuria khairi na salam. Na mpartaje misyo. Ile hivu ni ngyo mbabi tito sikuwa lewe. Sharka hanza jelnose o wafati wa mzaza hangu, mzaza Muhammad Raja, mzaza fundi wangu Muhammad Raja. Ya fia haruma shaisi wa shalarenyo usikuwa jana. Na singa rombo mgu jerimo ni seni ya mazio. Nga rombo mgu ima itini jwe wasuli komori. Gardo mno sizani. Ika wajibu olio. Weide fundi ya nionisa. Matangazo yanu. Ika wajibu ni hiba. Yemade ya handa ni gardo huonesa. Yemadishi jimla wahe. Ledahu. Aikara badahu. Ledawla ya hatu. Mananyasi. Nuru el fatihu. SG. Wahe guvernema ya fakhamata rais kolonel Azali Athman. Al-Aqib Uthman Azali. Rimambi huka ya. Ngasina takriban mwahaba anu haonga reno la taima amili. Ye konsula ya Marseille. Kaitu julo mahala ikawdu hiliyo. Ngara mzori juwe sisi Tropic FM. E. Giyonda hu. E. Ezajiri hindi. E. Rikanda hubi. E. Ngara mzori renenda hubi. Yode mada ya handani. Rijo itekeleza. Rirongoze nuru elfatu hiba. Nuri mwanese. Huka ya. E. Kangena ya liwaza. Hau ekenge na beshelea rimjo garjo monesa hauraj vazima ni ambassade monsieur l'ambassadeur amada mtukufu jino pari ribeshele zizie ukaya ye communauté comorien jino na marseille inu siège nku grande ville haruma ye faransa inu de ville ya bidi Bagi ya Paris, Marseille. Ya rovaze jani buzon sipia. Ikao Nuru El Fatihu. Son excellence. Mana nyasi Nuru El Fatihu. Ujone video yuni na mwanise. Hawe kaya uribunga. Gamina uyakini kaya uribunga bapa. Matangazo pia. Mana nyasi son excellence. Ye konsuli ya Marseille. Iba kanjumba kubwa komo yunyo atuka uzijuwa. La kaya au premier arrondissement. Ye daula ya komori do wayihula. Haruma e rue Canabière. Ika oyo ujula partout. Jumba ku. Le jumba lo mkini keli huzi wane daula ya komori. Lika usawa jumba jino waji. Ili jeli kena yaze e konsuli ya hatu. Likena mbaba hanu wa urudia. Wakabalbala wakati mhuu wa heda ula fahama ta rais kolonel Azali Athman ndio pouvoir en 2019 ukaya baadhi ya wakomo
walio Marseille ban wanda kabaja reshi hapoti 2019 wanda ngabajo ka msajaja ngoni mazetabu kauzi hane daula ino wakomori mtu kauzi jua wakomori mlio hondani no bonze ukaya Marseille hunu ye muwe he daula ikanji ya hunu wakarangu 2002 bakatabu wakati yafanya ya kudeta ba pari hani hatabu wano a partir ya bo mjuni kauji ama nur el fatihu nga roha biyao mtokofu uke le jumba loli huziwa e consul ya Marseille ngionda hu yomoti ngaranzori uzise daula ngaranzori uzise nur el fatihu rimekeze rimonise ukaya wanikao dolona onao wa shingeri yao ye daula parti sese wajihudumu walio Marseille kangwa uhamwe daula wanwoko na ushinda wa gabili zihazi za lavimu zifanywa Marseille gohambia onrabo ngwambia onirabo na mjemri tahe sisi rimonise ni yeshene ribu wenzia rikena konsulia kozi jo huja zjo kasirini kuzijo tataya studio kavahir ze micro za Tropic FM ngazi pepe wa maze studio zatu hunu boulevard national au 3e arrondissement rambe ngenyao asihazi hau husi shwari hau hadide lazimu rimike ni ze haki za kibinadamu son excellence nur el fatih ngawana ruwa shash marseille utikiri mru hau hadaya be consul ngianzo wanadamu wanadamu ngarjomo ni sani zenzia ngianzo ndwa manda si tena njaba kabati wa ruhusu njazaba sha wamika wa heshimuye daula walio Marseille kwati ne bagari ani kwati ne jirma wa washashi ndongo za ubwa consul ngabajoka uziro nzuri woni sezenzia no wanadamu ameriti no wanadamu wakati ngoan wao wajewa kedingoni abenge wa heshima shuwa unona nao wabao zendrabo kangwa hudumu ya daula wabao kanyinyi wa wa parti sese wa jondo Marseille izendrabo sube jango Abdou Razak Abdul Kader Moro ni tosana sala na partager mission gao ngiomba mitiki mwanam shangu mama Samir Adija setoi to sana salam kango jundo yo pali gamu ushiro khairi na salama na uno na mjemri tsaye gajo mo nsani zenzia za hubua ye consul Marseille shoa mi kango ona ona ye mwa he daula waheshimu ze fikra za he mwa he daula waheshimu e parti serse wajiba waji na sabisha one parti serse kango jundo no Marseille kwa tina ze kapasite kwa na ushinda umasulishe ni babanu ataribwe konsuli hunu tinda wawo na singaru watosao sha kwa tina maana zendongu wanza atakabatu kiri manongu nzuri wonese badili ya dira badili wanadamu njaba urenzo ambo hao badili ye point de strategie ya wanadamu pa mana ya siyasa hawa haa ngitao puwe kia ungi yona jirma na strategie zinu waji na politiki nilu waji ne politiki wa wanu kia ungu wa heshimu ya daula hunu Marseille chijo smuti na mbede Faransa wa hudumu ya mhu wa he daula ala Akil Uthman Azadi Nur el Fatih wanu wao kwa tushinda garuzi sawe le jumba ele jumba baada lihuziwa lahe elabele haurabe jumba la serikali la wawa zenoko zonti pia za administration za ele jumba la komo elameria tu baada lihuziwe ele jumba lodi huziwa laka haruma ye rue du canavier
Ema pesa ya wasulie daula, ema pesa ema narso bulio jumba jumba jindi. Ngarisa hao rijue, nana ze hazizo nga rado zidendesi. Hakua kumori mwatabi yao. Gari wanao mahala, ukangabo, shangao dande ya wanungwa onisao kaya. Enyu imba ikawo lo iliyo le representa. Uremoze kashe. Mtukufu, ikawo ya ushuli hanyanu wa kumori. Mze watu urumlia, puha urumji mtukufu wa funguni. Ewa la hantua wala ne daula. Enge ne volonte hahahe mana. Ahana volonte hahahe. Ikaw ngari mkubali yu. Ngari mwishimu hauka. Hii wanza ya komunite komori. Mze wa hatu mtukufu. Representant wa hemeri ya komori. Jiunda wa unu marse. Shakabati siyeji. Kabati siyeji. Ngaranzori juwe. Yederamu ya hatu ilo pepea. Sheka mungu gombi ya renge nyumba. Ya alue nyumba. Ya chujujua urenga beramu ya heza. Onisaka indemeri ya wakomori. Ngarumabi yao kwezi mtukufu nuru elfatu kaa. Ni zina la heda ulangalenda wana hii. Neze nungu izunga zajiri unu Marseille. Kabati konsul. Na bomu kana nyumba kanra hafu. Rikana nyumba kanra hafu. Na yotia heda ula. Mtofika yu nyumba la heda ula. Banure ya kahuyanza. Riatu kahuyanza. Wao walihasa rauka lulu la hatu le jumba lulu rikauru ni yangu hasonti. Jusika metenanga subutiri wanise haruma leda wala tropike femu kaya kena ukiri ye konsuli ya hatu ije chilo mbaba hanu haruma mnafuko vetina kebe ramu nge pepe yao. Ralitami ya ofisiel ye daula ya jabanu ofisiel raulisa kende konsuli hatu. Chama tataliano kena ukiri. Haukazinu pia, duwa mwikangu wa bali yao, idaula, duwa mwikangu wa bali yao, siyasa ya mwa idaula Marseille. Kwa chushinda, wafanya ze jeste za hongo manya walu, kwa na ushinda, ngwari yao na hongo jikazao. Ya habo zendo honga tukwenda zibadiania, wanguwe kansi, si desha ni ritonu urtona konsu. Si duwanu lounu urtona konsu. Monsieur l'ambassadeur ou le pari, Monsieur Amada, Mwishimiwa, Ngorongo ziwa nalida wala Tropic FM, Mwana wahe juzuru lkamari montahida, Mwana mtangazaji mingoni mtangazaji wahe juzuru lkomo, Na puwa ho mjini singani arume ambusu. Ekayaze nongo izo kastinziani na mzitenziani bagaranzo e konsulu unu Marseille. Nungo tabi hao unu. Nungo kona estreya. Nungo ya egalize. Nungo zafanye paspore yae. Gaba bila untsuku menatsanu. Untsu ishirini. Awa ila estreya ya fanywa komori. Nge beirao. Nanga mjuwao. Uka umrenda hule. Ye primer. Rango prefecture. Ije. Injie. Omakama hatu. Ye egalizewa. Zonti hu. Iba liwa isisi ya. Wafere tranje. Yende egalize wa. Gebiro makamarangu. Yende wafere tranje. Irudiro ala ije. Inikuwa mnu. Yafanya ntsundaru. Ngeyaje. Irudidi yanti wa harme konsul. Ani mnu representa. Ulo ya. Ikao. Kansu amini kanila jumba la sirka. Kansu amini sisiraha. Ngarjozi juwa banu mora basin. Ngeleza wakati. Hata zestrezo nga zikomao. Zestrezo nga zisao. Nga mjuwao. Abogir kandari hebanu uliwanese ukaya wa usawa. Lina mnaimu, rudi rongoze. Ya ulione daula. Mwishimiwa. Nuru elfati ukaya. Zenongo irihambi ya zobanu kaya konsul ya Marseille. Kaiti ya konsul. Ikaya yuhuziwa, lejumbali huziwa. Garanzori uliwa konsul. Garanzori juwe mahala ikawo. Dezemalizo zahenda. Ekawa hulo nyumba. Riamini, rijue, riitamie. Rubiri honese. Mtukofu. Ukaya owamikawo. Nguwa mshangiri yao ni walio Marseille. Kwa nao shi ndo abwe konsulio. Taha wanruwa mandati. Taha wanruwa lave. Nga sipreri usaidi. Aukai loti jumba la siyasa. Lu jumba la administration. La hatu sisi wa komoro. Ede uremwe daula. Lazimu ya rubi yao.
Reutsoharume daula lazima yarudi yao. Tosa na salamu. Sarsoja rizike haruma matataliano banu. Na baldi ya wangu walio humu. Wakomoro. Sido. Sido sers. Bandi yao. Jumba loli sana libulu hata abadani. Kamna ushila. Nampare apeli. Narifanya hamade apelino. Ripare guvernema. Rije. Garjo libu wa heze mfuza mnyezimu. Hauka wakumoro. Hapo hainu ngebidiu. Rielewe uka lazimu rikena biyo. Shauka liwe inu. Rijumba lahatu. Nuguba nda hayo honji ya haruma batima. Hana kula hana. Hano. Tide na mnaimu. Inde mana ukosu wanda rumambia ni sisi. Warumishu wenda una Tropic FM. Harume 104 kwe. Ukakozi johu jazjoka sirini. Kozi johu tataya sojo kavahir. Zemikroza Tropic FM. Gazi pepe yao. Asihazi hauhusi. Shiwari hau hadile la dhumuri ni mikenize haki za kibinadamu. Amange mzo watu rumli. Ikawagari zigari hukubali. Zihazi kufanya ufanyao. Mkawaidi. Wakati maka reforme kanabiyeri. Mzima hanza ya komora. Harantre. Definitive. Wede wabaki. Garanzori juwe. Oba hanu bala. Bala bahe daula. Ika bahe daula hana babe nula. Riese le ramu ya hatu. Rijuke na sina konsul ya hatu. Ikabu wambahanu, ikawo nyinyi mazima, ketubi rilike na mnani. Katina daula ya uduazima wa nyumba Faransa. Karanda kubahati sisi wana wakomori, kaunga rongoba, wada kula. Na sisi na sina tuhu marendele yao neze ya ferina. Kana mabia luka, rihana jini ya hatu yamba ukana. Jini ya hatu wamba nusumbiani. Nusumbiani ya tungerambiao. Ile jumba lali timu haulala mru ya rengazima. Ile jumba lali umbabahanu. Paskwe kabatu merite umbabahanu. Hata. Hata. Yajyo fasa kule. Setu fasi. Shadlatma wakumori warambue. Maalanzo wadewa. Lazima wakumori wajui. Lazinde ze kweli. Wa alaikum salam sabah udun Osman to sana salam ngengao sajaja ndo ngotsi lo karil waja mimi nga mimi de mwe daula mimi wabambaya nuru el fatu wanu kao kanaona wabambaya mana waja iho ngabo hadalwa wanu wa diaspora wa marseb wabambaya yabo tukuze administration ya Komoro, ijiunda o manga, ijiunda o Faransa banu. Deuxième ville. Ya hela France, Marseille. Amadame Ahmed, ambassadeur, riwone sa uka, si Tropic FM gare, amini ou. Uka nyine mazwama na mlo banu. Sa sisi o msajaja wanzo ufanyiwa, hau ufanyiwa unu garanzo rijue, ribue. Ya konsulia hatu. Plus vite possible, rikena daula, rikena baba hangu, dorulia. Yutia azadi. Yutia azadi. Yutia hae. Wala yutia nuru elfati. Yutia hae. Yutia hatu. Enyumba ila muihuzu. Enyumba ila daula ihuzu enyumba. Tena mbaba hanu waka bien place. En face de kanabier. En face de police. Jumba kuu lihuzi wa mjokali fumali zinji. Yabu ngaranzo orijue mahala lathimu ke Ritamie, rene, rikena le jumba la hatu. Kana urepete makada zinji, yode mada ya hana ya rehansivano, na umbushuriani kheri na salama, na amani nyandu kawo. Kamdungawi matangazo ya daula Tropic FM. Gamjuu hama shesiwe tukufusha hambu. Nambie, emaluderi wa hambu, walio kontru, Nezi ya fahamata rais kolonel Azali Athman al-Aqil Uthman Azali. Gamrongozo wanwikaungwa uharumaye daula
ya Komor warumishao ndaona fahama ta rais colonel Azali Athmanuka hambu yeke notesiwa hambu yeke notesiwa ze voti za madepinde za mbonga zanzo zirewa kartu aminu wanadamu ikao wambilu wakangwa wendao haruma voti hauka kastina mshinzi nanga wafiti konga mjwa ito wa mwisiyo nirenda huyu ya wanadamu wa ilitawanu obahamu na mbuga niwa kena ukiri msalise eleba vulu mje mruma wambia kenga mwendo haruma voti za matepiti kena ukiri shanga mwendo ni parsa ze kla hambavi hambavi mara ya watuku ufwa shesu wa shambu msikubali mbaba isi wa umana. Banga wangu wa pulu wa maya espion. Wanzao kia ringo wa makandida. Wafanye. Ndaba. Ndahu. Manufanda ya bi. Manufanda ya bi. Ya joko jambu wa ruma. Election za presidence. Za madepite. Nyonu maona ukaya mvoti. Mwanda. Mkamba kama na msho hatu. Manam shohatu rimhishimu, manam shohatu depite daya. Mohamed, rimhishimu, rimkubaliu. Yee dalilu ya janiyo haruma. E Mohamed sanu hatangoni ya timizi, mandala tuye samu. Hinri ndaba. Mkubali, ukawide ya zingara, ya plasia himuwe daula, woyindu himuwe daula ya mtamani, ya bobanyo nizo, kweli buwa hambu mlelema, ukanganya depite, ganya depite, ebadia hende depite. Ebadia, imana mshu hatu, mtoku ufapuwaru male jijiku la mjoezi, rimushimu, mana ya soma, ya ladhini kende wa serve, le bavu, haba la hiri, kabati. Ya munga rifamu shioni buambu kaya msiru miru atsena. Danyi mjoo kubali. Uwajo kubali wabriwa bungele sonzo la wilo. Na wende shanga wangu wa sababisho yao. Wajuka mbari nguwa. Ngare ndao kontro yezi. Zonrabo. Zonrabo. Shanga rendao hata. Mwisiwe niyo paskwe ni mambia ni kariana jini. E jini hiyo yu ambu anusumbiani. Anusumbiani ya hatu. Isanga rendo yerekeza. Le 12 janvier 2025, je vote chez Havo, je vote chez Havo, je vote chez Havo. Et quand je vote chez Havo, je vote chez Havo, je vote chez Havo, je vote chez Havo. Je vote chez Havo le 16 janvier 2025, je vote chez Havo, je vote chez Havo. Ye mhumu wa heda ula wajua hunda ze voti hizo. Irudi wa nwikao mwaonao wamba unwa kontro. Hariwa wa umba kontro neziyo. Izo nrabo wajua hunda wa wende wa kulwa. O parlema. Gamjou zini siwa buwa hambu. Sawa ne manda hema na mshu hatu bahia mtukufu ya kabo mahamitano. Sawa. O bandiono riono madepite wa kabo. Mari wano pesila hambu hakabo. Haka mingoni mwano wame homo nje kongo. Yabo. Auna bezonrabo. Nge mingoni mwame homo nje. Njamba kabati sute ya wangu. Njamba kabati ya kama direkter. Hama chono jemi. Dela pieru wakati yaka. Ibe paro henge dese. Mingoni mwame wasaidia. Chu wakati. Mwananyasi mtukufu. Son excellence. Son excellence mzamboba burwani amidu pesi lambu ikawe mishinji haya yansi armale bavulu ngiyo minji nge mingoni mwa roba homo nji waka depite katua juhari oh banga nisida huwe banga roba honda huu gamjuhu hadalo abo buwa komori wa hambu nyonukaunga mrumawo hili mje mfanye mask zandrabu za maskarad kamna upase gamaduma tsa mishahara ya hanyu panda senka uskwa leo niti ishe mtu kufu mzimba
Ngoni mo wa mikango kubaliu wabango wadoha ruma votile unabala harai mwe da ula kakati rais ambaha bo wa 2019 ambaha bo wa 2024 leo mwa bokaya nguanzo ye parti ya hahe ije yuhunre ike majorite ya parlema haruma za votile 2025 metro mzimba son excellence uzamba kuna uhunda. Harum wazo au moins au maximum 20 députés harumé parti à Yambao. Le par. Paris. Merci, c'est le hôtel là dans la Kanabaraka. Kamrati. Baroube ngwa mjawo nyinyi wa Rukanga mambao wa ngamondo mwaze votizo. Bengwa mkubali mabaka da mwele, bengwa mhundu, bengwa mwajovotewa. Shaha ini luwa ijo pase abo, gamjo tolo ho parlema yho hamizinga. Hai. Hai, badi iso ti wano, mwono. Garjo fobo ni iho. Ni sa kweli. Okaya bo komori, ekabro ndarangalie rikansi omshinzi wa voti, omshinzi wa huonesa, ukarende haruma voti. Yabo badize dalilu zionesewa, badize dalilu zikansi, badye mifano minji ifanyiwa. Ngarando rafanya mahakume ya mrutongo vote wabo. De mouwa he daoula. Ngoutou la direct. Tizamba. Rare ma gouverneur. Ngoutou la direct. Depuis du coup, na colonel Azalafman. Ndobi. Kabati. Bon ti djouab. Kabati. Et vidéo à mon tout stakende. Gamziyoram. Sagab si sin de mieux en mozahe, et hambu, yahat. Ici wa shambu, ukaya, da yima luderi, kongarjom hishimuni, wenye hambu yo, mlio kontronez ya fahamatarat kolonel Azalafma, gar mtsikubali mzini si wangarjom rambuani, la singarjom denosen. Nyon mlio harme daula yo, hara harzaba o. Gabo marepeche, katamba marepeche, wanuwaja wa saidi ya ezi, wambao kangwao. Manaba ngabo tafauti, gabo wenye serse, gabo wanukoo wajangu wanzuwa miyembahiru ne serse, kwa tukubalu nikiwa, walomijini, waelejera la hambu. Nsirumie hambu yo, nsirumie wanadamu, gamfanya unongoko ngarjozi denose, Mwisioni unu wa rambu na mwelewe malekado mwanzombe wa. Ba wafanya parle mawe ya mahamitami. Kabati faida ya parehani ya. Nasingari mbushu raoni kheri na salama na amani. Na humwambia ni ukaya. Osikwa leo inu tarehi. 28 Oktobru maziuzi na 24. Gamziyo banu ni mahea banu ni mtoko hea ntosa na salama. Gamnudu ndajeze. Wafati. Wa mzadza hangu. Mzadza Muhammad Raja. Fundi wangu ya msome hazimu. Ya puwa harumu mjiwa vuvuni ya harumu hambu. Harumu bambao. Ya fia harumu shesu wa shalarenyo. Mjini sendeni ya harumu kapital. Wafati unu unipasa nda amina zi arkhamiza hangu zi asingani. Nu umma. Waka ikana sivangu. Hezi mvuza mnye zebo na Muhammad Raja. Na Sheikh Kaliba Karkasi. Sheikh fundi ya msome hazimu Muhammad Raja. Abo wa mzadza hangu. Anakili. Harenge vol oskwa jana gharuma shetsu wa shalarenyu garjo mjulizali usike maitio ijo wasili ngazija homjini vuvuni rijeli dihe amanga mjuao kakofanya demarche kaiti nyangu shak njizi mungu jo ibuse kenyangu kamu wabende na uwani saukaya mzadza hatu mrehe mloa haisha harma shetsu wa shalarenyu
afanya hazi za hae, haishirizana na binadamu. Kaja kaula wa Komor, atajuzi, hawasili. La renyo, nyizi mungu hendaka ufanya zuya kahanza. Abange uwa msuida wa hatu si Tropic FM. Nanu wana mararumishi hapa zima nafundi watu Muhammad Raja. Amu mjulizo ni banu. Mana mavi mbuto. Mana mavi mfuadi. Nashona hangu mavi mfuadi. Wana nyasa rumishi ya Tropic FM. Mana mandorile. Mana mabanali. Ayam. Mamur. Mzadzatu, mzadza fundu watu Muhammad Raja na kili. Harumasha iswa shalarenyo. Ema itinge johuja tsi halebanu. Karjo mjulizano wa usiku. Ekamgwa benze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wa barakatuh.